Yesu, makofi ya shangwe, makofi yenye nguvu. Usiketi bado. Nimesema mpe Yesu makofi ya shangwe na yenye nguvu. Bado sijasikia. Ebu mpe makofi ya shangwe Bwana Yesu. Ajue ya kwamba watoto wa Mungu wako mahali hapa kwenye nyumba ya Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Yes. Amen. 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 Unaweza ukaketi kwenye kiti chako kwa dakika chache. Hallelujah. Thank you Jesus. We bless your name, our living God. Hallelujah. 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 Amen. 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 Kabla sijaendelea, nisije nikasahau. Kuna mtoto mmoja hapa amenibariki leo. Hallelujah. Yule mtoto aliongoza maombi mara ya pili yuko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. We mtoto una kitu cha ziada. Unaitwa nani wewe? Jina lako nani? Kwa majina naitwa Alfani Hakim. Nani? Alfani Hakim. Alfani Hakim. Wewe unataka kuwa nani baadaye? Bishop mkubwa wa kimataifa. Anataka kuwa bishop mkubwa wa kimataifa. Hey, piga magoti mlango. Piga magoti. Piga magoti. Mimi nakubariki. Na neno langu halitoanguka bure. Lazima litimie katika maisha yako. Mamake yuko wapi mtoto? Eh? Ndio mtoto wako huyo. Umemsikia mtoto wako alichosema? Amesema? Naomba ukaandike mahali. Mnyosha mtoto wa Mungu mkono wako kuelekea hapo kwenye madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Libarikiwe mfalme jina lako takatifu. Sifa, heshima na shukrani na kurudishe baba yetu uliye mbinguni. Asante baba kwa ajili ya mtoto huyu. Maana Mungu ulipanga siku ya leo ili uhiki ulichoweka ndani ya mtoto huyu kikapate kudhihirika. Nami Mungu nimeguswa mtumwa wako kwa hiki ambacho umeweka ndani ya mtoto huyu. Na amekiri ndani ya moyo wake na kwa kinywa chake ya kwamba anahitaji kuwa bishop mkubwa wa kimataifa. Mungu uliye hai, umesema lolote muombalo kwa jina langu nitalifanya. Nami ninaomba neno hili alilolikiri na kulitamka mtoto huyu likatimie katika maisha yake. Ninamweka wakfu rasmi leo kabla ya siku hazijafika. Namweka mikononi mwako Bwana. Ninamtawaza rasmi, ninamtenga kwa ajili ya utukufu wako, kikapate kufanyika chombo kitakatifu kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu, ninamweka wakfu leo. Ninambariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba kibali Mungu, neno hili likatimie. Anakwenda kufanyika mtumishi wa Mungu mkubwa katika dunia hii na katika taifa hili na katika uzao wake na kabila lake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba na kushukuru. Sote tuseme amen. Barikiwe Bwana. Kile tukimaliza ibada, njoo pale ofisini kwangu na zawadi yako kidogo. Sawa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeguswa sana na huyu mtoto. Nikimwangalia umri wake na nikaangalia vile ambavyo kaona hapa, hapana, hii sio kawaida hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Chukua Biblia yako. Kamata Biblia yako, twende tukashiriki neno la Mungu wakati. Haleluya. Kamata Biblia yako. Leo ni siku yetu ya pekee sana. Siku ambayo tumeitoa kwa ajili ya watoto wetu. Na watoto wetu nao pia wamechukua nafasi yao kikamilifu. Wametubariki sana siku ya leo. Na mimi ninaomba Mungu wangu aliye hai akawabariki watoto wote. Na Bwana akawatendee mambo makubwa. Na naamini maisha yenu yatabaki kuwa yalivyokuwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen.
Tunajua tunao watoto ambao Mungu ametubariki nao. Lakini pia katika kuwatunza watoto wetu, tunajua watoto wetu pia wengine wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Haleluya. Tunajua kuna watoto wetu wengine hawapendi kwenda shule, hawapendi hata kukaa nyumbani, ndio wanatoka na wanazurura zurura tu ovyo ovyo. Lakini tunajua kuna watoto wetu wengine wanauma magonjwa ya ajabu ajabu yasioeleweka. Tunajua ya kuwa pia watoto wetu wako baadhi ambao tabia zao sio njema kama vile ambavyo wazazi tunafikiri na kutarajia. Lakini wako watoto wengine wanakojoa kitandani, wako watoto wengine darasani wanakuwa ni wa mwisho, wako watoto wengine darasani wamekuwa si wa ushirikiano. Mambo mengi yapo kwa watoto. Lakini ninaamini siku ya leo Mungu aliye mwema, Mungu aliye mwaminifu anakwenda kuwatembelea watoto wetu leo. Na Bwana anakwenda kuwaweka huru na wanakwenda kufanyika baraka kwenye familia zetu na hata katika kizazi chao. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka. Tusome hapo neno la Mungu katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Tutasoma mstari mmoja tu. Hallelujah. Luka sura ya 18. Kitabu cha Luka sura ya 18 na tutasoma mstari mmoja tu. Haleluya, mstari wa 27. Luka sura ya 18 na mstari wa 27. Kama umepata, naomba usimame pale ulipo tafadhali. Simama tuweze kusoma wote kwa pamoja neno la Mungu. Haleluya. Luka sura ya 18 na ule mstari wa 27. Tusimame, hata kama una Biblia wewe simama. Wewe simama tu. Haleluya. Hata kama una Biblia wewe simama tu. Luka sura ya 18 na ule mstari wa 27. Naomba tukasome wote kwa sauti kubwa. Naona bado wengine wameketi chini. Haleluya. Naomba usimame, tumheshimu Mungu wetu aliye hai. Amen. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18, sura ya 18, tutasoma mstari mmoja wa 27. Nitahesabu mpaka tatu, nahitaji kusikia sauti yako kubwa. Haleluya. Moja, mbili, tatu. Turudie tena, sauti yako bado haijatosha. Haleluya. Moja, mbili, tatu. Haleluya. Mara ya mwisho. Moja, mbili, tatu. Inua mkono wako wa kuume, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena liko jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili asubuhi na mchana wa leo, yote yasiyowezekana kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye nyumba yangu, yanakwenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Haijalishi ni muda gani umepita, leo napokea, leo napokea, leo napokea kwa jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe wakati unaketi kwenye kiti chako. Haleluya. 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 Biblia inasema
Katika kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 18, naomba nisome hiki kisa kuanzia juu pale. Haleluya, mstari ule wa 9, kuanzia mstari wa 9. Nisome kuanzia pale. Haleluya, ili tupate picha kidogo vizuri. Katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 18, kuanzia mstari wa 9, nitasoma pamoja na wewe katika jina la Yesu. Akawaambia mfano huu, watu samani kidogo, nisoge kidogo, naona tuko mbali sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende kwenye mstari wa 18. Kuanzia mstari wa 18 tusome kuanzia pale. Biblia inasema kuanzia mstari wa 18, Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 18 tutasoma pale. Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani? Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asipopokea zaidi mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 19. Mathayo sura ya 19. Mathayo sura ya 19. Naomba nisome mstari mmoja tu, mstari wa 26. Mstari wa 26. Mathayo 19 mstari wa 26. Biblia inasema, Yesu akaukazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Twende kwenye kitabu cha Marko. Marko sura ya 10. Marko sura ya 10. Some mstari ule wa 27. Marko sura ya 10. Lucas, Marko, Marko sura ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Siku zote unaposoma Biblia yako, ukiona ujumbe wa Mungu umeshirikishwa zaidi ya mara moja, ujue ya kwamba Mungu anaweka msisitizo juu ya neno hilo. Narudia tena, ukisoma neno la Mungu ukakuta limerudiwa zaidi ya mara moja, jua ya kwamba Mungu aliye hai anaweka msisitizo wa ziada kwenye hilo neno la Mungu. Ujumbe ambao nimesoma ni Mungu anaongea, lakini tunaona ya kwamba umeonekana sehemu tatu tofauti. Umesemwa kwenye Injili ya Mathayo ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Yesu Kristo akuishia hapo. Ameenda kwa injili ya Marko. Tena anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yawezekana. Akuishia hapo, akaenda kwa Luka pia. Akasema pia yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Nataka niseme asubuhi ya leo na mchana wa leo, uko mahali hapo pamoja na mimi katika nyumba ya Mungu, lakini ninajua umekutana na changamoto nyingi. Inawezekana hata sasa ninaongea, yako mambo yanaendelea kwenye maisha yako na huna majibu nayo. Umejitahidi sana kibinadamu kupambana na kupambana, lakini mambo hayajakaa sawa. Nina habari njema kwa ajili yako asubuhi na mchana wa leo, ya kwamba wala usiwe na shaka, wala usiwe na wasiwasi. Mungu anasema na wewe leo ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili niliposoma lilinitia nguvu ya tofauti, lilinitia hamasa ya tofauti, lilibadilisha nia na mtazamo wangu. Nikasema ya kwamba ni kweli kabisa, yako mambo mengi yananisumbua kwenye maisha yangu, sina majibu nayo. Nimejaribu, nimeshindwa, yamkini sina pesa ya kutosha ili niweze kukabiliana na hili jambo. Yawezekana sina ndugu mwenye ufahamu wa kutosha wa kunisaidia jambo hili. Yawezekana sina mtu mwenye cheo serikalini aweze kunisaidia jambo hili. Yawezekana sina baba wa kunizaa angenisaidia jambo hili. Nataka niseme na wewe, umekaa katika hali ya unyonge asubuhi na mchana wa leo, jipange upya, maana Mungu anasema na wewe ya kwamba haijalishi una baba, haijalishi una boss sehemu ya kazi, haijalishi una mume, haijalishi mazingira yako yakoje, lakini inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu anasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu, ambaye moyoni amemwacha Mungu. Mungu ana akili sana na anampenda sana. Anaelewa kwamba mwanadamu msaada wake umeishia mahali. Mwanadamu ana chuki ndani ya moyo wake, hawezi kufungua, na wakati mwingine anataka umnyenyekee ili aweze kufanya, anataka umwone ni bora kuliko mwingine. Mungu akasema ya kwamba nimekuumba kwa mfano wangu, wa sura yangu, unafanana na mimi, ufanani na babako mzazi. Nimekuweka kwa makusudi chini ya jua, ninachotaka lazima kiwe, lazima kiwe, hata kama hawataki lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilikuwa natafakari hili neno, nikasema hey, nikaona na nikagundua ya kwamba yako mambo manne haraka haraka niliyapata. Nikasema ya kwamba haya mambo hakuna mwanadamu anayeweza kufanya, ni Mungu peke yake ndio anayeweza kufanya. Nikaangalia na kutafakari, nikakuta jambo la kwanza ambalo mwanadamu hana uwezo wa kufanya linaitwa wokovu, msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikakuta kuna kitu kinaitwa uzima wa milele. Hata mwanadamu angaike vipi, hawezi kupata uzima wa milele. Hawezi kukupatia wewe uzima wa milele. Haiwezekani. Na ndio maana neno la Mungu tumesoma katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 18 kuanzia ule mstari wa 23 halilo mstari wa ile wa 27, anasema wazi yasiyowezekana kwa wanadamu yote kwa Mungu yanawezekana. Kisa kilikuwa ni cha bwana mmoja, kijana mmoja ambaye alimfuata Yesu. Akasema, Bwana, nifanye nini ili nipate kuulizi uzima wa milele? Yesu akamuuliza, unazijua amri? Kijana akajihesabia haki haraka haraka, akasema, nimezishika tangu utoto. Hey, Yesu nisaidie. Akafikiri anamdanganya Mungu aliye hai. Huwezi kumdanganya Mungu Bwana. Mungu anaona ndani ya moyo wako, anaona kila kinachoendelea.
Yesu akataka kumthibitishia kwamba mimi naelewa kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Akamwambia kwamba aha, kuna jambo moja bado umelikosea. Haleluya. Hujalifanya. Ukilifanya hilo mambo yako yanakuwa safi. Biblia inasema Yesu akamtazama, akamkazia macho, akampenda. Akamwambia, "Nenda kauze mali zako zote, alafu kisha njoo unifuate." Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomuuliza, akamwambia nimezishika amri zote, lakini Yesu aligundua hapana, sio kweli. Kuna amri moja umeiacha, amri moja umeiacha ambayo inasema mpende Bwana Mungu wako kuliko chochote ulichokuwa nacho. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa moyo yote. Pende. Amri ya kwanza inasema mimi ndimi Bwana Mungu wako. Usiabudu miungu mingine. Lakini wewe mbona umeona mali kuwa ni kitu cha kushikamana nacho sana kuliko Mungu wako? Nenda kauze zote mali zako, uwape masikini, alafu njoo nifuate. Yesu alikuwa anataka kumfundisha neno kwamba unasema umezishika amri zote, lakini sio kweli. Amri ya kwanza hujaikamata kwa sababu umekamata mali badala ya Mungu. Haleluya. Umefanya mali zako kuwa ndiye Mungu wako katika maisha yako. Hujampenda Mungu. Sasa nenda kauze zote, alafu njoo nifuate. Alipochukua akatazama, akajisikia vibaya. Biblia inasema akaondoka, kashindwa kulifanya hilo zoezi.